Dar es Salaam Harris si mamuza anapoteza Kipre Faisal Zanzibar Finance anapembeleza pita hapa anamwekea sima tukande tazama kazi nzuri ya FEI TOTO Zanzibar Finance akaacha pat nafasi nyingine tena Faisal cheza vizuri kabisa chache lopita ametoka kukosa bao kazi ile ile akiifanya Kipre Junior kwa mara nyingine tena cheza kwa kiwango kizuri sana Elmer Yesudani pana Ziziki master key anafungua mlango ule kambia mlango umeshafungwa FEI TOTO Abdallah Faisal mpira ndani eneo la kuchezewa ka cross ndani kule bado ni ka Faisal FEI TOTO FEI wewe anaomba radhi kwa wananchi Yanga what a moment anaambia samahani wananchi mlinilea vizuri yote alipita ni risk tu Faisal Salum FEI TOTO Abdallah inapendeza inavutia lakini haisaidii kitu wakati wa Hashim Ibwe anasema kiko wapi zungumzeni tena tazama pasi ndefu hii kama ice cream pasi tamu kama strawberry inamkuta wafanya kwa bora Faisal piga kibao kata kile amechukua mechi kwenye uongozi Faisal FEI TOTO Abdallah anawekwa chini yule nyama kwenda ku mka chini Faisal Sal anapoteza pole Faisal Zanzibar Finance Alice Sajo Faisal yena Joseph Gede Faisal Salum pasi mkaile Faisal Salum FEI TOTO Abdallah anaamua kuondoka Faisal mamuza sema ni foul kadi ya njano sure boy e hapo wakati anaondoka Faisal aliweka mguu na kwenda kumweka chini mchezaji wa Yanga kwa kiasi kubwa wote walikuwa wamesogea Ramadhan Cup na inapigwa iko ameonekana hapo kurugenzi Faisal tazama mambo jinsi yanavyokwenda ni offside na uzuri.